Oh, jamaa hii ni bulletproof bro. Trust me. Hii hii bulletproof bro. Anyways jamaa, hii gari jamaa ni wafanya biashara. Let's say wewe uko na biashara yako, unauza electronics, vitu vya ma TV, radio, air conditioner, nini, yani and so on and so forth. Hii gari inakufaa. Unatia vitu vyako hapa ndani na itakusaidia kwa kufanya delivery nini. Another thing, hardware, mbao, smithi, nini. Hii gari ni mzuri pia kwako. Let's say watakubeba mafruits, watakubeba nyama. Guys, hii pia ni best for that. Hii si freezer ndani. Sawa? Last time nilipost ile gari ya showroom, nikasema jamani kuna gari hapa ya kubebea maiti. Sawa, watu wakunielewa vizuri. Sawa, wakanambia, oh, Itham sijui utaikaje maiti na mafruits nini. Jamaa, hii gari haiko na freezer, lakini still, guys, still, you can use this car. Unaweza tumia, hello, unaweza tumia ukaeka freezer ndani yake na itakusaidia sana. Itakusaidia sana ukaeka nyama. Itakusaidia sana ukaeka vitu vako ambavyo haviharibiki. So, guys, wacha nionyeshe gari yenyewe. Gari inaitwa Mazda Titan ama Titan, sijui. Any it depends umesoma shule gani Guys, mwenye hii gari si hata kuna shida ya pesa, sawa? Mwenye hii gari imetumika kwa muda mfupi sana So akaona hapa hii gari si afadhali mimi niuze, manake iko parking daily. Si afadhali nitafutie mteja tayari isonge hii gari. Na gari kama hii ni ya 2013. It's 3000 cc. Guys, imagine gari kama hii haijafika hata Malindi. Gari kama hii hata Nairobi haijakanyaga. Yaani gari iko within Mombasa. Sawa? Hii gari iko within Mombasa. Ni mtu mwenyewe ametumia kwa mambo yake, kwa delivery nini na kazi zake. So ameamua hii gari acha niuze tu. So hii gari jamaa ni ya 2013, lakini still ni mtu anajua ku maintain gari yake. So acha nionyeshe ndani interior. Hii ndio behind the scenes sasa. Ah, si behind the scene bro. Hii ndio mawera sasa, tuko kazi bro. Sasa ndio uweke pale. Eh bwana. Sasa acha tuingoje TikTok. Ama vipi? Karibu ni jamaa. Safi wallahi. So guys, gari ni kama hii. Gari ni manual actually. Wacha tuangalie mileage. Mileage nafikiri mpaka isonge hii gari. Mileage mpaka gari isonge ndio tutaona mileage. Sio ni mileage hapa jamaa. Lakini still gari ni safi. Still gari ni mzuri. Watu wawili hata watu watatu wanaketi hapa Jamaa ona kuna kamera hapa nyuma Kamera hiyo, whatever happens behind the car barabarani ina capture. So na dereva pia anaona kule mbele. Hebu jamaa leo fungua kwa nyuma tuonyeshe. Sona, hii space yote bro hii. Sawa Hii space yote bro ni yako. Wewe ni mfanya biashara. Wewe ni mfanya biashara uko na hardware. Wewe ni mfanya biashara unataka kufanya parcel, either kupeleka Nairobi, Kisumu, Nakuru. Hii gari inakufaa bro. Jamaa. Yaani whatever you want to put inside here. Hii itakufaa hii gari bro. Sawa Wewe unataka kufungua butchery na waona kupata gari labda liko juu gari hali ya freezer. Hii gari ni yako bro. Utaweka tu nini ya freezer pale juu, kisha sasa utaifanya hii place pia ama utaifanya huku nyuma iwe design ya freezer yani. So jamaa, gari kama hii ni ya personal use Huyu jamaa ni client wangu na ameamua kuuza gari kama hii, si ya showroom gari. Gari si ya showroom jamaa So gari kama hii anauza 2.2 million. But still negotiable. So anytime jamaa mnahitaji gari kama hii,
namba iko kwa bio, nitafuteni tufanye hiyo biashara. Thank you so much.